Nimeitumia, nimeitumia ile siku ya kwanza, siku ya pili. Kwanza nilivyotumia ile siku ya kwanza, siku ya pili ilinitokea hali fulani, nikitaka kuoga, yaani naijiwa na vitu fulani kwenye ndoto, anakuja kama mtu ananiambia, wewe usioge hiyo, hii unayooga, unayotaka kuoga, ukioga waga tunasumbuka sisi, unajua unatusumbua wewe. Yaani inakuja nafsi zinakuwa zinabishana. Sasa ikifika saa tano nataka kuoga kulingana na mazingira, nashindwa. Saa sita nashindwa, lakini ikifika saa saba nafanikiwa, naamka, naenda naoga fasta, namaliza, naingia. Kwa hiyo ulivyomaliza sasa ile siku ya mwisho. Ile siku ya mwisho nilivyomaliza ile siku ya mwisho ndo ilikuja kujitokeza. Sasa siku ya mwisho ile nimaliza siku ya kwanza, siku ya pili akawa amenitafuta sasa kwenye simu. Akaniambia bana, mtoto kule anahitajika shule, Mke wako huyo. mke wangu. Akaniambia kwa hiyo kinachotakiwa pale, inatakiwa angetoka pale pale anaposomea, kwa sababu tulikuwa sisi tupo kijijini pembeni kidogo na mji wa Uvinza. Kwa hiyo yale matusi yote yakaisha. Yakaisha yote, mpaka sasa hivi hayapo, yaani mpaka sasa hivi hayapo. Na kule nyumbani kwao washamwambia huyu mtoto bila baba yake, huyu mtoto hakuna anayeweza kumlea, Kwa sababu hiyo mtoto mwenyewe anasema mimi nimemkumbuka baba, namtaka baba. dada, yule mke wako mwenyewe ndo anataka mrudi mwishi wote sasa. Yana ananiambia ye mwenyewe, ananipigia simu ananiambia, kama ungekuwa unaweza na kama utanisamehe, ingawaje kweli niliondoka kwa kutoroka. Ni kitu cha ajabu, mtu unampigia simu anakutukana, hata simu yako hataki kupokea, alafu kwa baadaye anakutafuta yeye mwenyewe. Sipati picha. Yaani kama kuna mtu atakuwa ananisikiliza saa zingine, yupo ofisini, weza yupo sehemu yoyote ile ananisikiliza, yaani afike maajabu 18. Yaani ni kiboko, nikomesha. Nikomesha. Si wanasema Kigoma ni hatari? Nimetembea kwa waganga zaidi ya waganga tisa. Zaidi ya waganga tisa wananiambia bana, hii ngoma haiwezekani. Wengine hata tunaweza. Ufanye hivi lakini wapi? Nikifanya hivi nikienda kwa mganga, basi ndo basi, hataki hata kupokea simu. Lakini kitendo cha kuoga na kumaliza bana, mimi mwenyewe yani mpaka sasa hivi hata nguvu za kufanya kazi ninazo. Mwelekeo wa kazi naona uko vizuri. Mipango ya kazi, yani naona mipango ya kazi inaenda vizuri, sema tu inabaki inanisumbua, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na kamtaji kadogo.